Why do we brought these people in the church with the love of Christ? Why do we, you know, excommunicate them when they sin? Huyu mtu tulimuleta kanisani kwa ajili ya upendo wa Mungu. Tena ni mbona tena tumtenge na tulimuleta katika upendo? Mbona tumfukuze kanisani? We have to understand the term Christian. Ni lazima uelewe hili neno Mkristo linamaanisha nini. Christian just doesn't just mean someone who believes in Jesus. Mkristo haimaanishi tu ya kwamba wewe unaamini tu kwa Kristo, sasa wewe unakuwa Mkristo. Christian means someone who believes in Jesus and follow Jesus. Mkristo inamaanisha mtu anayeamini Kristo Yesu na anamfuata kwa dhati. If he's not following Jesus, kama hamfuati Yesu, now if he just stay here and listen is fine, but if he sins, then it would destroy the body of Christ. Huyu mtu akija kuwa katikati yetu anajiita Mkristo na hafuati sheria za Kristo Yesu, ataharibu kanisa lote kiujumla. Okay, now sins like adultery, dhambi kama vile uzinivu, teaching false doctrine, huyu mtu anafundisha mafundisho ya uongo, hurting other Christians, huyu mtu anawajeruhi wa Kristo wengine, stealing from other people, anawaibia hata wa Kristo kanisani, all this can destroy the church. Mambo haya yote yanaweza kuchafua na kuharibu kanisa.